Hii ni tafakari. Mtazamaji wa Rabi TV, karibu sana kwenye kipindi cha tafakari. Ebeni miti mingi, niko na mtumishi wa Mungu. Tumewahi kufanya kipindi cha The Fact Agenda wakati wa Pasaka. Kuelekea Pasaka. Na tukapata fundisho fulani hivi na namna ya kusherekea Pasaka na vitu kama hivyo. Niko na Bishop ama Askofu Boniface Rekiza. Karibu sana Isaac. Asante sana. Kwenye mafundisho yako nimewahi kusikia kuhusiana na masuala ya vifungo vya kiroho. Ndio. Mtu anafungwaje kiroho? Yaani unajuaje huyu mtu amefungwa kiroho au ndo mpaka uwe na macho ya roho ndio unajua kwamba huyu mtu amefungwa au hajafungwa? Tatizo lolote linalopata mtu mtu wa kwanza kutambua kwamba ana tatizo ni mtu mwenyewe. Yaani ni kama ugonjwa ni kama yani kifungo ama kizuizi kwenye maisha ya mtu ni tatizo kama ugonjwa. Kabla daktari hajajua mgonjwa huyo ana tatizo, yeye ndio wa kwanza kujua kwamba nilivyo ninavyojisikia, mifupa inavyouma na nini ninahisi kuna homa. Anaweza asijue specific kwamba kifungo gani kimemfunga na kinamzuia kufika wapi, lakini yeye ndio wa kwanza kujua kwamba ana kizuizi. Na sawa, leo ndio maana nataka nizungumze sana kuhusu kuondoa vizuizi kwenye maisha yako vinavyokuzuia. Sawa. Kwa hiyo naweza kujitazama mwenyewe nikagundua kabisa kwenye maisha yangu inawezekana kabisa watu wamenichezea. Mtaani siko tunasema inawezekana nimepigwa juju au kuna mahali nimefungwa. Ana mbona anapambana afu mambo yaendi au mbona kama mambo yanaharibika nimepigwa juju au nimepigwa zongo na vitu kama hivi. Kwa hiyo kujigundua, naweza kuanza kujigundua mimi mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio kwanza utatambua tatizo. Wewe binafsi. Siamini sana kwamba mtu anaweza akakupiga juju kiasi kwamba usijitambue kabisa. Yaani utajua kwa sehemu kwamba hapa nimechezewa hapa. Lakini sana pia watumishi wa Mungu wanajua zaidi ya hata mtu mwenyewe kwa sababu wana Mungu ndani. Kwenye ulimwengu wa roho anaona. Anaona na hata kuna tabia ambazo anaweza kuziona kwa mtu kajua huyu ana kifungo, ana kizuizi kinamzuia kwenda mahali anapotakiwa kufika. Sawa. Tuingie kwenye msingi wa tafakari. Tunatokaje? Nimepiga mahesabu mwenendo wangu kazini, kwenye familia yangu, watoto wangu shuleni. Nahisi kabisa hapa kwenye ulimwengu wa roho kuna mtu amenichezea. Natokaje? Namna ya kutoka kwenye vizuizi mbalimbali. Kwanza lazima utambue ni kizuizi gani kinachokusumbua. Ni kifungo gani kiko kwenye maisha yako? Ni kitu gani? Yaani ni eneo gani usika ambalo linakufunga? Sasa watu wengi wanaweza wasielewe sana. Lakini ukisoma Yoshua 6:1 mpaka 10, Biblia inasema Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa. Hapakuwa na mtu anaweza kutoka kupita ule mji. Lakini ukisoma unagundua kwamba walikuwa wameufunga hasa kwa ajili ya wana wa Israeli. Wasiingie. Ili lengo la Mungu na Israeli kufika Kanani lisitimie. Manake kizuizi chochote kwenye maisha kinajaribu kuzuia usifike kwenye hatima ambayo Mungu ameitaka na usifike kwenye baraka ambazo Mungu amekupangia. Kwa hiyo vizuizi vyote tunavyokutana navyo kwenye maisha vinalenga hapo. Lakini pia kuna vizuizi vingine ambavyo Mungu anaweza akaweka kwenye maisha ya mtu ili kumzuia asitoke kwenye lengo lake. Yaani vizuizi hivyo havitakiwi kuondolewa, lakini kuna vizuizi ambavyo ni shetani anaviweka ama ni wanadamu wanaweza kuviweka kukuzuilia kukutana na baraka zako ama kufika kwenye hatima ambayo Mungu amekusudia. Sasa hivyo vizuizi na vikwazo ambavyo ni vya shetani na ni vya wanadamu, hivyo kuna namna lazima viondolewe. Lakini kama ni Mungu amekuwekea mpaka usivuke, manake ukivuka unaingia kwenye tatizo. Ndio maana ni Mungu aliweka mpaka kwenye mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Akamwambia Adamu, hautavuka hapa. Mungu anaweza kuniwekea mpaka mimi nisiwe na hela nyingi, kwamba labda nikiwa na hela nyingi nitapotoka. Of course, nikikwona naweza kuhisi kwamba nimepigwa juju, kumbe ni Mungu mwenyewe amezuia. Kama huyu nikimpa hela itakuwa balaa. Kwa sababu Mungu anakufahamu kuliko unavyojifahamu. Hilo lazima uelewe kwamba
hata kama unafikiri unajifahamu, bado uweze kujifahamu kuliko Mungu anavyokufahamu. Ndio maana Yesu anamwambia, Petro anamwambia, tanikana mara tatu kabla jogoa hajaweka mara moja. Jamaa alibisha pale. Alibisha kabisa, sema mimi au wengine anaweza kukukana. Lakini mimi niko tayari kufa na wewe. Akamwambia wewe kwanza ndio utanikana mara tatu kabla jogoa hajaweka. Na hata anamwambia Yuda, mmoja wenu atanisaliti. Hata Yuda aliuliza ni mimi. Na hakujua yani hakuwaza kama anaweza kwamba atakuwa yeye. Kwa Mungu anatujua kuliko tunavyojijua. Na ukitaka ujue ni kiasi gani cha pesa ambazo Mungu anaweza akakuruhusu upate kama anakupenda kama mtoto wake, ni ile hela ambayo unaweza ukaitawala isikutawale. Yani hela ikishakuwa bwana wako, tayari Mungu anajua tutakuwa mabwana wawili kwa mtu huyo. Kwa hiyo hela ambayo unaweza ukaitawala, na unajuaje unaweza ukaitawala? Kipimo rahisi ni ule uwezo wa asilimia unaweza ukampa Mungu na isikusumbue. Yani kama uwezo ukampa Mungu 10,000, manake ikizidi 10,000 tu kwako ni shida. Itachanganyikiwa. Yani kama uwezo kutoa 10% ya kipato chako, manake unachomwambia Mungu hapa hiki kipato kimeshanizidi. Yani kama akikupa milioni 1, hauwezi kumpa 100,000, manake milioni 1 imeanza kukushinda. Kwa hiyo kama mtu akipewa 10,000 tu anaenda kulewa. Anaenda kulewa. Yaani Mungu akama Mungu hawezi kumpa milioni huyo. Akimpa milioni watu watapata tabu sana. Kwa hiyo huyu anaweza, inawezekana hajapigwa zongo, hajapigwa juju, ila ni Mungu ameweka kizuizi hapa kwamba wewe utatafuta hela lakini mwisho wako hapa. Kwa sababu ukivuka wewe tatizo hili. Na yapo kizuizi ambacho kinasababisha vizuizi vingine vingi vije. Kama kwenye maisha mtu. Na hiki ndio cha msingi, ndio kibaya kuliko vizuizi vingine vyote. Kuna kizuizi tunaita kizuizi cha kiroho, yani mtu kukaa na dhambi ndani ya moyo wake. Ile kwanza sio inakuzuia mambo mengi, lakini inazuia pia hata usiweze kuwasiliana na Mungu. Inaharibu mahusiano yako na Mungu, na Mungu baraka zake nyingi zinajificha. Ukisoma Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili, anasema dhambi inauficha uso wa Mungu. Inakufarakanisha na Mungu na inaufanya hata mkono wa Mungu usiweze kukufikia na kukuokoa. Kwa hapo hujarogwa, ila ni wewe tu na dhambi zako. Hujaroga na dhambi zako. Ndio maana Adamu na Eva kwenye bustani walihisi wamerogwa, lakini kwa hali yao waliharibu. Kwa nini? Waliruhusu dhambi ingie, ikawa kizuizi kwenye maisha yao. Ikawa block na Mungu. Kama walitaka kuomba ikabloko maombi yao yasiende, Biblia inasema sikio langu si zito hata nisiweze kusikia. Nini kinatuzuia tusikie? Ni dhambi sasa ambayo imeingia kwetu. Imetuweka mbali na uso wa Mungu. Kwa hiyo hiki ni kizuizi kibaya sana ambacho sasa matokeo yake yanaleta vizuizi vingine vingi ambavyo unaweza ukatafuta mchawi. Lakini hakuna mchawi anaweza akakuroga kama una dhambi. Hakuna mtu anaweza akakuua kama una dhambi. Ndio maana Yesu alipotaka kufa, nilisema juzi kwenye ile nini? Kwenye the fact agenda, nilisema, nikasema Yesu ili afe, ilibidi azime dhambi zetu. Ili aipe nguvu kifo kiweze kumuua. Kwa hiyo hata sasa kama una dhambi, hakuna namna shetani anaweza akakuua ama mtu yeyote anaweza akakuua, kwa sababu nguvu ya mauti ni kutokana na dhambi. Ilipoingia mauti ikaingia paka sasa, ili mauti ikuue lazima kuwepo na dhambi. Lakini kama hakuna dhambi, kibiblia tunasema huyu mtu amelala, amemaliza kazi, kwa hiyo amepumzika, hajafa. Lakini kwamba mchawi ameniua, mchawi akuloge, ni kwa sababu kuna kizuizi kinachomzuia Mungu kwenye maisha yako. Dhambi imeingia kama matokeo. Kwani bishop, inawezekana kuishi bila dhambi kweli? Maana mimi nikizihesabu tu zile amri 10 za Mungu, kila nikizihesabu 1, 2, 3 mpaka 10, naona hapa natoboa kweli. Na hapa kwenye 10 ukikosa na ya kwanza, ya pili imekulamba mtama. Umekosa ngapi? Kuna mtu kweli anaweza kukamilisha kwamba akawa amenyooka, eh? Sasa Mungu aweze akatuambia kitu ambacho anajua hakiwezekani. Amesema imetupasa kuwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Na hakuna kinyonge kitaingia mbinguni. Na amemleta Yesu atuokoe. Yeye Yesu hakuja kufanya mambo mengi, yeye hakuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Na Zaburi nafikiri 110 na
sita Zaburi 16 mstari wa 3 anasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, ndio Mungu anapendezwa nao. Sasa Mungu aweza akatuambia kitu ambacho hakiwezekani kama anajua hakiwezekani. Aweza akakwambia usiibe kama anajua uwezi kuacha kuiba. Aweza akakwambia usizini wakati anajua uwezi kuacha kuzini. Lakini tunachotakiwa sio kupambana kushika zile amri 10. Ndio maana Paulo Warumi sura ya 7 anasema kile ninachotaka kufanya sifanyi, ila nisichokitaka kile ndio nakifanya. Kwa ndani ninaiona sheria ya Mungu kwamba ni njema, lakini kwa sababu mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya mwili, kwa hiyo mwili wangu wa mauti unanikosesha. Lakini ukisoma Warumi 8 mstari wa kwanza na pia anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Maana unapoingia katika Kristo Yesu kuna sheria ya roho uzima inakuweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sasa watu wengi wanafikiri anaweza akaokoka kwa kuacha dhambi. Mwingine anamwambia Bwana, unaonaje ukimpokea Yesu akuokoe? Anasema Bwana, unajua nimeshajitahidi, nilikuwa nakunywa bia 10, sasa niko nakunywa 2 tu. Nilikuwa na wasichana 50, sasa nina 5 tu. Ninaelekea kuokoka. Watu wakoke hivyo. Kuokoka ni maamuzi ya kumwamini Mwokozi aje akupe uweza. Yohana 1:12 to give you power, yani yeye ndiye anakupa nguvu ya kufanyika kwa mtoto wa Mungu. Ni kama mimi mtoto wangu, mimi hakuchagua mimi ni mzae, lakini mimi ndio nilimzaa nikampa uwezo wa kufanyika mtoto wangu. Kwa hiyo kuokoka ni zaidi ya kuzishika zile amri, kuna nguvu inakusaidia. Na kabla hujaokoka ni kitu ambacho utakaa ukakielewa mpaka uingie. Biblia inasema onjeni muone kwamba Bwana Yesu mwema. Sasa hapo hapo inawezekana nikawa nimeokoka afu nikawa nateleza na mambo yangu fulani fulani. Yaani dhambi zangu vile, kuna vile dhambi zangu fulani fulani. Sawa, nimeokoka sawa, naenda kanisani, lakini unajua kuokoka ni kuamua kuwa mtoto wa Mungu. Nimeamua kuwa mtoto wa Mungu, ila na mchepuko wangu mahali fulani au na kajambo kangu fulani hivi. Mako najua kabisa kwa utaratibu wa wokovu haitakiwi, lakini nimemkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Ila ndio hivyo sasa, kumwacha nani pale inakuwa kidogo kuna mvutano. Maana ya toba ni kugeuka na kuacha yote. Yaani uko naenda kusini, unaamua kwenda kaskazini. Naona. Sasa unapofanya maamuzi ya kugeuka, unapokuwa unaendelea na hilo na hiyo safari. Mwanzoni tunasema we ni mtoto mchanga. Unaukulia wokovu. Unaukulia wokovu. Sasa unaweza ukawa ulikuwa mlevi na ndani ya safari hiyo ukajikuta umekunywa bia. Unaokoka tena au? Hauokoki tena, ila Biblia inasema katika yeye tunajitakasa. Wenye matumaini ya kumuona Mungu katika yeye sasa wanajitakasa. Ndio maana Yesu kwamba anakata kiraji alafu anaenda kutubu au? Yani si kwamba lazima akate kiraji, lakini anaweza akajikuta amefanya dhambi, lakini haimtoi kwa mtoto wa Mungu. Bado damu ya Yesu inatakasa. Nikwambie tu dhambi 3 ambazo hazisamehewi. Hapo sasa hiyo itakusaidia labda. Ya kwanza tu nikwambie dhambi zote zinasamehewa. Dhambi zote zinasamehewa. Lakini dhambi sio sameo ya kwanza. Ni mtu mwenyewe kama asamei watu wengine, Mungu anasema naye atasamea. Kwa hiyo dhambi ya kutokusamea inakufanya usisamewe. Yaani wewe umejitoa kwenye package ya msamaha. Umejitoa kwenye package ya msamaha. Lakini dhambi ya pili tunaita ni dhambi ya unafiki. Kwamba umepiga kilaji, lakini baada ya kwenda kutubu unajifanya hujapiga. Unajifanya hujapiga, unaimba na kwaya, unaendelea na maisha kama kawaida. Kwa sababu mchungaji hajakuona. Mchungaji hajakuona, lakini sasa ile ni kwamba unaishi na dhambi ndani ya wokovu. Kwa hiyo mwisho wa siku hautatoboa. Kwa kizuizi tu, utaona tu kila dili unayofanya yaende, kila unachofanya akiende kile. Kumbe umejipiga pini mwenyewe. Mwenye umejipiga pini, unaomba uponyaji, wengine wanapona, unaomba kazi, kazi inaharibika. Biblia inasema afichae dhambi atafanikiwa. Lakini aiungamae atapata rehema. Kwa hiyo dhambi ya pili hiyo ni kwamba ni unafiki. Ndio maana mimi ungeniuliza dhambi kubwa ni ipi, singekwambia ulevi, singekwambia uzinzi. Mimi ningekwambia ole wao waandishi na mafarisayo wanafiki.
kwa sababu hao watapewa adhabu kubwa, na tunafahamu adhabu kubwa dhambi kubwa. Kwa hiyo kama mnafiki atapewa adhabu kubwa, maana yake mnafiki ni mtu ambaye anaekti kuokoka lakini kwa kweli hajaokoka. Yesu aliongea kwa ukali sana, akasema nyinyi ni watu wabaya, unasimama mlangoni una block wanaotaka kuingia wasiingie, na we kutoka utoki, dhambi yenu itakuwa kubwa. Akasema wengine mnavaa makanzu mazuri, mnasema maneno mazuri, mnawatwisha mizigo ambayo nyinyi hamwezi kuibeba. Dhambi ya unafiki ni mbaya kwa sababu una act vile ambavyo uko na hauko hivyo. Kwa hiyo dhambi ya pili haisamehewi. Lakini dhambi ya tatu ni kumkufuru Roho Mtakatifu. Hapo nahitaji ufafanuzi hapo. Kumkufuru Roho Mtakatifu. Ukisoma hiyo Mathayo 12:31 ni kwamba unapokuwa umefanya dhambi, kwa sababu unapomwamini Yesu ukaamua kuokoka, Mungu anaingia ndani. Na nikisema Mungu, maana yake katika utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu anafanya makao ndani yako. Sasa ukweli halisi ni kwamba hasa huku duniani saizi tunaishi na Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anatuongoza, anatushauri, anatukemea, anatuelekeza. Sasa ukifanya dhambi, yule Roho Mtakatifu nasikia, yani una raha. Ile dhambi ulikuwa unafanya, unasikia guilt fulani. Lakini vile vile ukiwa unafanya dhambi una enjoy zamani, ile inakuwa haipo tena. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu sasa, na ile ndani yako sasa wewe ni mtoto tofauti. Unajua zamani ukimaliza kufanya ni uzinzi, unajisikia fresh, fresh tu, nimempata yule demu, niko vizuri. Lakini sasa ukimaliza yani unajisikia tu ujinga tu, sasa nimefanya ujinga gani? Ile sasa ni Roho Mtakatifu anakukonvince, conviction ya Roho Mtakatifu ili akupeleke kutubu. Biblia inasema hakuna anaweza kuja kwangu, Yesu anasema, asipovutwa na yeye. Nani anakuvuta? Ni Roho Mtakatifu anamvuta mtu. Sawa? Sasa kumkufuru ni pale unaposema kwanza sina haja ya kutubu. Lakini ya pili ni kujaribu kuzima ile conviction. Ndani kuna chemka kwamba bwana ulichokifanya sio kitu kizuri. Mimi wewe unajizima data, unajifanya uelewi. Hii ni tafakari.